mila na desturi zetu kwa kweli zinaathiri sana, kwa sababu mimi mwenyewe ni shuhuda. Mpaka nimefika hapa, yamkini hata imefikia, unakuta kwenye ndoa unakuwa hueleweki, ya kwamba mwanamke unajitahidi ili ulete mali ndani, lakini inaweza kuonekana labda ni mwanaume anayeleta, lakini bado kumbe wote tunasaidiana. Na kingine kinachoweza kuathiri mwanamke, unaweza ukawa una talent kubwa au una ubunifu mkubwa, lakini jamii, kwa sababu tu ni mwanamke, haiamini. Kampuni yangu inatengeneza banana crisps, ambayo naweza nikasema crisps ya ndizi. Ni ndizi ambayo inalimwa hapa hapa Mbeya katika wilaya ya Tukuyu Rungwe. Ni ndizi ambayo ninaweza kuivisha na kuikausha ikawa crisps ambayo ni bora sana. Katika jamii yetu fursa za kumwendeleza mwanamke kiuchumi zipo. Lakini bado mwanamke bado anaogopa, na wale watu unakuta kuwakuta tena wanawake ambao bado wanaogopa inakuwa ngumu. Kwa hiyo connection inakuwa ni ngumu sana kumpata mwanamke, kumpata huyu mtu ambaye anaweza kuendelezwa. Mwanamke mwingine anaweza akaogopa, mfano ameolewa, ana mume ambaye wamejenga nyumba, wako ndani ya nyumba, mwanaume anakuambia hiki kitu usifanye. Ili aweze kulea wale watoto mle ndani, atagoma, atasema afadhali niweze kukaa na familia yangu kulikoni nikafanya hiki kitu afu nikashindwa kukaa na familia yangu nikafukuzwa labda, mfano kwenye ndoa. Sheria iwepo ya kumlinda mwanamke, kwa sababu bado sheria hata sasa hivi nafahamu zipo. Lakini bado hata huyu mwanamke akienda kwenye vyombo vya sheria, jamii, labda kwa mfano mimi nataka kutolea tu mfano wa mume, ya kwamba wenye mtoto wao, ya kwamba ameenda kumshtaki mume wake kwa sababu kamzuia kufanya biashara. Kwa hiyo jamii pia yote inaweza ikakukataa kwa sababu tu ya kutaka mwanamke aweze kufanya shughuli. Kwa hiyo mwanamke amekandamizwa, anaona aheri aishe, nibakie tu mimi kama mimi.